I will rise again. I will... Yani, nimetoka kuambua pale, I will rise again. Mi pia, kuna vile the upcoming, I wanna rise again. Nataka kubadilisha kipindi, nilete mautamu, maposho, yani. Kipindi the upcoming, nitakuwa nikileta mautamu. Iyo tumeagree, eh? Yeah, we have to rise again. Tumetoka kumwona mwanadada pale, anajita Kate. Anasema, I will rise again. Now, I have another artist in the house. If you're joining us right now, this is the upcoming, kwa nami hapa JT Nseya. And I'm giving out a cake. Courtesy of Valentine Cake House. Now today's question, before I continue, I want to ask a simple question. Hey, kwa noti ama dola ya Amerika, kuna piche kwa pale ya kwa dola ya Amerika. Kama ujishika dola ya Amerika, ole wako. Lakini, kwa unyo msha shika dola ya Amerika, kama ushiona pia picha kwa mtandao ama, who's that guy kuyo dola ya Amerika? What's the name of that guy kwa picha ya dola ya Amerika? If you answer correct, go to our Facebook. Sitaki kujibua kwa WhatsApp. Go to our Facebook page. Jibu pale, utajishindia cake. I'm giving out a cake. Now, I'm having, tunarise again, eh? I'm having another artist, anajita Clock. What? Clockwise. Tukonaye Clockwise ndani ya show. Karibu sana kwenye show. Asante. Unafilaje? Niko poa. Clockwise, kwa nini Clockwise? Kwa sababu, maisha hata kiwe ngumu aje, lazima tusonge mbele. Oh. Ni kama tu saa yani, tunasonga. Tutazunguka hapo hapo. Maisha hata tutazungukia hapo hapo. Hapana, tutazungukia hapo hapo. Tunasonga. Lazima isonge mbele. Kabisa. Clock lazima? Isonge. Lazima isonge. So kabisa. Clockwise, uliamua kujita Clockwise kimziki kwa nini? Maisha mziki nini nasonga mbele? Unajua mtu ananziaga akiwa chini. Ukiwa chini lazima upande juu. Sasa hiyo process ya kupanda everywhere unajua. Okay. This turns to this, this one turns to this. Ndiyo kwa maana inaitwa clockwise, yani yani lazima izunguke. Alright, so ni kama tule mwanadada ametoka kutuambia will rise again, eh? Kabisa. Okay, kimziki, ulianzia wapi? Ama ulianza mwaka gani mziki? Mziki ulianza kitambo sana. Tukiwa shule bado, tulianza mziki. Ukiwa shule? Secondary, university, where? Primary. Sababu, primary? Yeah. Ulianza mziki primary? Kabisa. Tulikuwa church. Tukiwa tu wadogo tu, maybe class 4, 5 wako. Ulikuwa unajua kuimba mziki ama ulikuwa unaimba mziki watu? Si ya kanisa tu ile mnaenda competition kidogo, mnaambiwa yeye kujoin. And then hiyo interest ika grow. Ika grow, eh. Sasa unajipata uko drama ukiwa high school hivyo, music bado ika grow tu hivyo pole pole. So nani anaimba kwenu? Kwetu? Mamangu alikuwa anaimba kitambo. Alikuwa anaimba kabisa. Hebu wapatie basi ka chorus kidogo tu wajue. Yeah, you can sing. Wapatie chorus ya nyimbo yote. She a cute, she a fine, she a one of a kind. Your body so good and well defined. Touched by the God, she's always concerned. She killing with a charm and she's so fine. Teza na mi twende chini, girl, you killing the beat. I love it when you dance and bounce it up. She move to the rhythm and kills the beat. Let me see how you whine and back it up. Kama kawaka, rather girl, it's you and me. I love it when you dance and bring it closer. Move it closer, girl, let me feel the heat. I'll see you, boom. Yeah, let me feel the heat, let me... Ah, vipi? Ya hapa tukonaye msanii anaimba dance anatuambia let me feel the heat. Ana sikizi watu. Je, nimezeeka kidogo. Yeye alikuwa dancer. Nilikuwa dancer. Kwa zitoka tu mambo ni hapa tunaona sikizi. Anyway, abisa. Mziki sasa umeamua mziki umechukua mziki kwa level gani? Is it your full time career ama kuna kitu kingine unafanya labda? Mziki ni kama biashara, business. Ndio. Sasa so, biashara yote ukifanya lazima keep everything inside yeah, it. That's true. Yeah. So hakuna kitu kingine unafanya licha ya muziki? Kuna vitu nafanya kidogo na ile ya kuku bado. Okay. Eh. Ndio na kusupportia muziki ama there someone else who supports your music? Muziki najisupport full time. Muziki nimeona pale umetoa video ngapi? Nimeona pale umetolea video pale kali sana. Kabisa. Umefanya video ngapi? Video nimefanya video mbili. Moja ni kitambo sana. Alafu kuna site mpya. Yeah. After rebranding ndo nimekuja na new style kila kitu mpya. Umeji rebrand? Ndio. Ulikuwa unajitaje before uji rebrand? Kitambo nilikuwa najita Siafu. Sasa ndo nikaji rebrand, sasa inaitwa Clockwise. Okay, kwa hivyo kwa YouTube hizo ngoma za kina Siafu nini ulizifuta ama bado zipo? Bado zipo, ndazivuta tu baadaye. Jina ikiendelea. Kwa YouTube nikitafuta Siafu pia nitapata nyimbo zako. Kabisa, utazipata. Okay. Ndiyo. Kwa hivyo muziki? Yes. Muziki ulianzia mwaka gani especially? Muziki professional ilianza 2015. Kabisa. Hapo ndo nilianza sasa recording. Nini kuinspire kuandika muziki? Or you just wake up and write a song about something? What really inspires you? Muziki inspiration inakuja from everything. Yeah. Kwa sababu unaweza amka hivi asubuhi, ujipate niko na kiatu kali. Tuseme
taimba kiatu. Nilikuwa nafikiri naambia niko na kiatu kati. Haya, kesho nyingine utaamka useme wacha niende tao kidogo utembee. Uone maybe jina mahali imeandikwa kitu fulani useme na jina ni kali. Hapo sasa ndo unapata inspiration nyingine ngoma nyingine unaona. Hivyo sasa. Tell us now about your recent music. Yeah, video yako mpya. My new music inajita Nishike. It's doing good. Yeah. Iko na siku ngapi kwa YouTube? Sasa iko na wiki moja. Okay. 7 days. Yeah. Ndio. Nishike. Ndio, Nishike. Nishike. Yeah. Hiyo na ulikuwa unaandika ukifikiria nini? Ama ulipata na kwa mahali pameandikwa Nishike barabarani? Hapana, hapana. Ulifikiria nini kuandika ile? Ile nilifikiria zina nilienda kwanza studio. Nilikuwa na style yangu nikaambia producer nipe beat na kaa hivi hivi. Yeah. Akanitengenezea saa kwenda nyumbani. Kwanza kuiandika nikaanza kufikiria kumbe naweza andika something about wale ex, maybe ex girlfriends hivi unaona. Sasa nikasema this girls wanakuwa tu bado ni wapoa hata kaa ni my ex wa mtu. Unaongea ni kama uko na experience sana. Uko na my ex girlfriends wangapi kwani? Maisha ni kuzunguka ni wengi tu. Uko na wengi. Niko sure wana watch. Ndio. So kama uandike kuna moja lazima yeye alikuhat sana. Lazima. Inaitwa Nishike. Ndio. Nishike. Unasemaje atakuwa akitumalizia na hiyo ngoma akisema Nishike akituperformia. But before we do that, manake ni utamaduni wetu kabisa. Lazima ukimalizia utakuwa ukituperformia. I've said I'm giving out a cake. Question ni rahisi. Dola ya America picha iko pale ni ya nani? If you answer correct pale kwa YouTube first come first served. Hey, what are the main challenges that you're facing as an upcoming artist? Challenges ni mingi. First of all, pesa. Yeah. Second of all, marketing. Bado unapata kusumbuana na watu, mtu anakuita leo hivi. Yeah. Kidogo kidogo ashabadilisha schedule. Unaona saa tayari sasa kutoka program yako. Yeah. Maybe zinagongana, maybe unafaunde mali fulani zinagongana na hii kazi nyingine ya kesho unaona? Yeah. Ndio. Leo ukaambua utapatiwa fursa ama kuna siku mtu anaweza ambiwa Solomon aliitishwa wisdom aliomba Mungu akampatia wisdom. Yeah. Leo Mungu akakwambia leo nataka kukupatia kitu fulani. Ndio utoke kabisa kimziki. Yeah. What will that thing be? Ungependa sana kupata nini ndio mziki at least unourish? Ile upendo ya watu. Wanapenda mziki yako ndio. Bas, hiyo yani ile favor ya watu kabisa. Kupenda mziki kabisa. Wako. Yeah. Bas. Lakini watapenda kama waisikizi, watakupata wapi kwa YouTube? Lazima wasikize mziki wako over and over ndio waweze kuipenda. Wanaweza kupata wapi? Watanipata clockwise.ke ukiingia YouTube, Facebook, Twitter, Instagram zote watanipata tu clockwise.ke. clockwise.ke. Dot unaandika dot kama dot dot. Yeah. Ama dot ya. Dot. Maana okay. Ukiingia pale Facebook uandike dot, usiandike dot ya dot. Eka ka dot. So clockwise.ke yeah, kabisa. Kila mahali Instagram na nini zote utanipata hapo. Okay, una labda piece of advice you want to give an upcoming artist? Kabisa. Hakuna kitu rahisi kwa muziki. Kila kitu lazima ungangane. Yeah. Na once umeanza hadi mwisho, yeah, hakuna kusimama katikati. Hakuna kusimama. Once umedelay, yeah, opportunities zinapotea. Ni kama jandoni. Ndio. Ukielekea jandoni hakuna kurudi nyuma. Kabisa. Mpaka ukatwe. Lazima umalize. Hadi full process. Lazima full process. Ndio. Okay, so that's good. Kuna hapa msanii anajiita clockwise. Jambo gani ungependa kuambia mtazamaji labda wajue? If I give you a minute, ndiyo, what can you say? Probably something I have not asked you. Yeah. Unaweza sema nini? Mimi kitu naweza ambia watazamaji msupport Kenyan music sana. Kuna watu wengi sana wako na talanta. Lakini sasa hawajulikani. Yeah. Na hakuna mtu anataka kuwa support. Yeah. Si lazima umpatie pesa lakini mpatie enda tu Facebook, mpatie like. Yeah. Hiyo ni enough sababu enough. Na hata kusubscribe. Si ndio una subscribe na unampea like. Ama una views. That's the only thing. Si lazima umpe pesa. Yeah. Pesa sio ati anaweza mpea 1000 leo akule. Hiyo isha hivyo. That's true. Kabisa. Hiyo pia mimi lazima niuze sera. YouTube jamani, YouTube lazima niuze sera. Go and subscribe my channel JT Mzee pale. Just bonyeza kidude cha subscribe. Tukimalizia, labda shout outs Madhe, Mbuyu, production, nataka kusalimia nani ama nataka. Na sio salamu ndefu maana najua mabishi nao uko nao. Peana salamu. Kabisa. Ningependa kusalimia Madhe, ako huko Kitale. Nisalimie producer wangu Vicky Pondis. Na wasee wote wa Kasarani area. Big up, your boy is coming strong. I'll see you.
Na kuna mdem sijui anaitwa V. V. Eh. Yeah. Sio V ni my promoter kidogo anasaidia saidia pia. Kana siku tamsahau. Simsahau huyo. Tutaacha mtazamaji akituperformia nishike, but before we call it a day and before we wind up the show, always catch this show and a repeat of the same Wednesdays at 3 p.m. A fresh of these episodes utaipata pale Fridays at 7:30 p.m. Na ukikosa pia ingia pale kwa YouTube utapata episodes. Pale JT Mzee ingia kwa YouTube pale utazipata. Sasa nataka kumwacha kitu performia, but before he does that I have to tell you a story. Maneno lazima niwapate ka story kidogo. Na naona watu wanapenda mpira. Hii ni watu wanapenda boli sana. Naona kesho ni Jumamosi eh. Kuna mipira, kuna ma Barcelona, kina Real Madrid. Lakini naona kuna siku pale Real Madrid ilioshwa. Chapo na Barcelona bao. Zimefika karibia 5. Nikasema wa. Na mafans wametulia pale. Hebu lete hiyo mchezo hapa Kenya. Enda pale upate Gor Mahia anacheza na Ingwe. Upate pale Gor Mahia ameka bao ya kwanza. Ama tuseme Ingwe aweke bao ya kwanza. Ya pili. Ya tatu. Hiyo mpira utaisha. Mawe, utapata mawe. Yamejaa kwa kiwanja. Sijui kwa Kenya watu kuna shida gani. Yaani huwezi kaa kwa stadium ungoje mpira uishe, lakini yani Ingwe wajaribu kupiga Gor Mahia bao kama 6-7. Huo mpira uweziisha. Taomba referee hapana. Anyway, that's the end of the show. Catch us next time, same place, same time. My name is JT Mzea and hey, subscribe. Keki na peana. Mwenye atashinda na kupatia keki. Baki ukifanya mambo yako dadi. Shukran. Do your thing. Tupe mzuka. Poa. She burning like a fire, girl is getting hotter. Show me how you do it and let it flow. Move it closer, girl. Your charm is so good, I'ma love it till the end. Pull me closer, girl, let me feel the heat. Let it flow to the rhythm as we kill the night. Wewe wangu miye wako, I can never regret. Give it to me, baby, it's never too late. I'm so into you, girl, I can't resist. Pretty like a bird, yeah, dance to the tune. You're a queen, you're a boss, you're all